tunasema tuungane, tushikane, ushindi wetu uwe wa Kenya kwanza. Tumekubaliana? Na watu wasijaribu kusema wataiba kura. Sisi tunasema that is a very unfortunate statement. A very reckless and an unfortunate statement. We cannot be talking about undermining democracy and stealing the will of the people the way Azimio is talking. We want to know from Azimio leadership, tunataka watu watuambie, ni Azimio la umoja ama ni Azimio la wizi wa kura. We want them to tell us, because they have said they intend to steal. So they must tell us, is their business to steal or is it to unite Kenyans? Mambo kama haya we do not want in this country. Hapa Nakuru ilikuwa epicenter ya fujo. Hatutaki fujo kamwe. Hatutaki hata damu ya mtu mmoja imwagike kwa sababu ya kura ama ya wizi wa kura. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja.